Dereti yohoteke kuwa guteanirio kwa kigina KNGCDF no idhite na abire na gutudhura mawoni matiganite gatagate ka atongoria ahonge itiganite cia thirikari aria mahana ta mataiguithaniirie na itua riu. Abunge Paul Katana wa Kaloleni, Amina Mnyanzi wa Malindi na Kenneth Kazungu wa Ganze ni amwe aria maramenereria itua ria igoti itugiru riria rituthurite ndereti ino na marauga mbeca ici ni ikoragwo iri uteithio munene kuri a Kenya. Ninajua vile CDF imekuleta maendeleo kule mashinani. Sahi tukisimama hapa tunajua kuna wanafunzi wengi sana ambao wamepata elimu zao kupitia kwa hazina ya CDF. Kuna mashule mengi sana ambayo yameweza kupewa facelift, yameweza kurekebishwa kupitia kwa hazina ya CDF. Kwa hivyo koti ikisema kuwa CDF si halali saizi, mimi kama mbunge nitasema siwezi kubaliana na uamuzi kama huo. Ida inerere dhukuru shirahi goro marauga sheringe matumaneiro ni kurigwa kuria mekwambiriria kuona igiao marehokaga mbeca ici odoria marauga waya gucungiriria namba ya ciana iria igutiga thukuru ni wagi wa fithi yongerereke. Kwa dakika hii hawana school fees. Sasa wakiondoa kitu kama CDF wanataka watoto wetu huku chini tuwapeleke vipi shule? Hayo ndo ni maswali ambayo sisi tunajiuliza. Nataka elimu, mfumo wa elimu wa Kenya hii usambaratike, jaribu kutoa CDF, manake kuanzia kesho watoto hatakuwa na nafasi ya kwenda shule. Na sisi kama wabunge wa kitaifa tumesema licha ya kuwa tuna mirengo yetu tofauti, safari hii tumeungana pamoja na ni lazima, si eti tunaomba, ni lazima CDF iregeshwe ili watoto wetu waweze kwenda shule na majengo yaweze kuendelea. Mareda President William Ruto amulike itua riri keri na atigirire kigina giki gitinaninwo ndereti iria maugite no mekumitwara bunge-ini ya bururi na yetherwo mwerekero ungi mugaru na wa igoti. Tunapokwenda kufungua bunge la kitaifa rasmi, na waomba rais na deputy president, hili swala la CDF muliongele na muovertan hiyo sheria yenye ambayo imewekwa hapo na mahakama makuu, na murudishe CDF kwa mikono za wabunge. Girifo Tera, Inoro TV, retorekwa ni wabwe wa masharia.